Yes, mtazamaji wa TZ College, naenda kuonyesha jinsi ya kupiga window mbili kwenye mashine moja. Tupo na laptop yetu, tunaenda kuiwasha. Kama unavyokumbuka, Windows 7 tayari ishapigwa mwisho. Hivyo basi driver tunaenda kuziweka. Za biti 64 pamoja na za Windows 10. Naenda kuziweka mtandaoni kwa atahitaji atazidownload, ila program bado zinaendelea kuuzwa. Kwa sasa tunafungua uwanja mpana, hata ukiwa na Windows 10 utafanya kazi. Basi kama unavyoona, tupo na hii ambayo ina Windows 7. Kuna mafaili hapo, kila kitu kipo hapo. Basi, lakini hii bado ina akaunti mbili. Kuna akaunti hiyo TZ College, TZ Online Fixer, na yenyewe na password hapo. Lakini wakati huo tunaenda kuiwekea Windows 10. Tupo na flash yetu 8GB, tusha create bootable ya Windows 10, tunaenda kuifanyia installation. Basi kabla tujafika huko, tutaenda kuandika password yetu. Tutaenda kuifungua ambao ina kila kitu, mradi tushike license key ya Windows 10. Basi baada ya hapo tumeshaicopy key ya Windows 10. Nenda kuizima PC yetu. Utavyoenda kuipiga window, haitakiwi uformat. Disk yetu auto format ile partition, ndio tunaenda kuandika juu yake. Tunaenda moja kwa moja. Nipe charge ile nyingine nichomekee niweke PC. Charge ile nyingine. Mzigo niweke mezani. John. Mzigo niweke mezani. Hapo inadai zile key. Ni vizuri ukiweka key hapa, utakoendelea mbele huko haitakusumbua mashine yako na kila program itakubali. Ila usipoweka hapa, kuna program baadhi zitagoma na itafanya kazi vizuri mpaka uactivate. Basi tutaenda kuziandika hizo key. Kila window ina key yake. Ila tutaenda kuandika key yetu. Basi baada ya hapo tumeandika, japo kuna sehemu hapa anakuambia don't have product key, ila kwa sababu tunayo tumeweka hapo. Kama hauna tutaminya hapo, tutaminya next na ngoja load. Baada hapo kuna agreement hizo itabidi accept
kuja custom install, inakuletea hiyo hapo ambayo ina 73.4 ngapi. Tunaenda moja kwa moja next ya 20 format. Okay, inaanza. Ule ujumbe nakupa pale kusema na window na nini zitakuwa mbili na nini, itabidi ukubaliane nao. Ila ubaya wa hii zikizingua hizi window ni kuformat zote. Muda wa kuformat na format zote. Basi kwa sababu tunaonyesha hiyo ni demo, kwa ambao hii itafaa zaidi wale ambao wana library. Anapiga window mbili na wakati huo program za kuflashia ataendelea kuzitumia. Na window nyingine atakuwa anaingizia movie, nyingine haiguswi kabisa. Vitu vyake atavikuta viko salama. Basi utaiacha hapo ifike hadi bia. Tutaendelea. TNZ college, the more you watch, usiondoke. Tunaendelea, usiondoke tafadhali. TNZ college, the more you watch, the more you gain. Ngoja maliza. Kwa ambao PC umepigia kwenye PC ya mtu, ndo hapa tavo restart, hapa ndo tuchomoa flash yako na disk utahamisha. Ila kufikia hapo flash unaweza usitumie. Kazi ya flash na imeishia hapo, itavo restart tu. Kwa zile PC zinazojiendeleza moja kwa moja, hapo flash unaweza kuchomoa. Ikimaliza hapo itavo restart tu. Navozima inavyotaka kuwaka, nachomoa flash yako. Hapa wakati naandika hivyo naweza nikalistart na flash inachomoa, haina kazi tena hapo. Vingine huku vyote vinajipeleka automatically vipo. Ile ndio ilikuwa kazi kubwa. Nyingine ukiacha flash inajipeleka moja kwa moja. Waka hapo na simu inaita uchague window 10 au window Windows 10 au Windows 7. Utachagua. Patiwa na flash nisichomoa. Ili siendeleze. Unaweza ukiweka ukichomoa, haina shida.
Don tata babe na tunakimbia yakianza mazabe, mimi ni konda. Basi kuja hapa tenda use expensive setting, just a moment. Kuja hapa username tunaenda kuandika hapo TZ College, na dai password tunaenda kuweka. Sio lazima kuweka password, but kama unahitaji utaweka, kama hauhitaji tenda sehemu ya nini. Basi baada ya hapo tunaminya next. Must be hi, happy you are here. Basi tungoja ujumbe kuletea. Nakupa don't turn off your PC, naleta ujumbe. Basi fika hapo inakuwa imeshamaliza, ishafanya kila kitu. Basi shamaliza kila kitu hapa. Hapo free umeshakwambia iko hapo ngapi. Vitu vyetu vipo vile vile. Basi tenda kuizima mashine yetu, pia tutaiwasha upya ili tuone. Hizi ndio program zetu zilizokuwamo kwenye Windows 7. Nakupa ujumbe hapo. Na uzuri wa Windows 10 inakuwa protected sana, kwa vitu vyako vitakuwa salama zaidi ukitumia Windows 10. Iko secured kuliko Windows 7.
Mfano tuna miracle sander hapo, tunaenda kufanyia installation. Tutaifanyia hapa, tunaonyeshia tu. Bas, asante kwa kuwa nasi TZ College. Tunaenda kuiwasha ili tuone utofauti inavyowaka zikiwepo mbili na ikiwepo moja. Basi ndio tunaikata tu, maana tutaonyesha clip kesho vizuri pamoja na driver. Is shoot down ili tuweze kujua hapa na wakaje na inakuaje. Window 2 kwenye PC moja. Kwa mizima tunaenda kuiwasha.